Naendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, timu za Tanzania zilizokuwa zinacheza kimataifa, Simba na Yanga hatimaye zimerejea nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwa ajili ya kujiandaa na michezo mingine ya kimataifa ya marejeano. Mbele yangu hapa nipo na mzee Ismail. Uko vizuri? Niko vizuri. Uko sawa sawa? Niko sawa sawa. Mzee wa Simba, hatimaye kikosi chako kimerejea nyumbani salama kikitokea kule Tunisia baada ya kupoteza mchezo mwingine wa tatu katika hatua ya makundi. Safari hii mnyama anabuluza kundi. Ulitarajia haya kuyaona ama yamekusurprise? Hapana, mimi hajani surprise kwa sababu uongozi wetu ni butu. Yaani tukisema ni butu ni uongozi ambao sema hajitambui, tunaweza kusema hivyo kwa sababu kwa mfano mwenyekiti Mangungu maneno anayotoa mbele ya mashabiki na wanachama yanadhihirisha kama si uongozi bora. Hiyo ni moja. Ukienda kwenye upande wa usajili ni mbovu. Kwa mfano tumefungwa Tunisia goli la kufungwa, amesindikiza Shumari Kapombe mpaka tunafungwa. Hatumkatai, ni mchezaji wetu wa siku nyingi, lakini ingekuwa na mbadala ya kwenye usajili. Tulikuwa na dirisha kubwa, tumekuja kwenye dirisha dogo na vyote vinapita tu bure. Yaani ni kwamba kunaendelea usajili wa ajabu, wanaletwa wakina Nabi Kamala, yani wachezaji tu wa rahisi. Leo hii anakwenda kuchukuliwa Chama. Leo hii anakwenda kuchukuliwa Mwenda. Ukija kuangalia hata kama wewe sio kiongozi au sio mshabiki, ni wachezaji ambao hawastahili kwa Simba ilipokuwa. Simba ilipokuwa inataka ukombozi wa wachezaji wenye uwezo, wenye disiplini kubwa, wanaokuwa wanacheza hata kwenye timu za taifa katika timu zao. Leo unachukua mchezaji kama Chama ambaye hata kwenye timu ya taifa unaweza haitwi. Unamchukua mchezaji kama nani mtoto huyu aliyetoka Singida, Kibabage. Ni mchezaji wa kawaida aliyekuwepo kwenye nafasi hiyo, na Kibabage ukichukulia ni sawa. Lakini watu wao wanakuja kutudanganya sisi, wanatudanganya, wanatuletea hoja ambazo hazina maana. Ukija kumwangalia tajiri kama Mo, tajiri mwenzake GSM pale. GSM ana miaka 4 mfululizo anachukua mataji yote. Leo Mo bado anabaki naye akiwepo kama bosi, lakini hakuna msaada wote katika Simba. Yaani ni kama tu ifika tu sasa kwa sasa kama uongozi umemshinda kuvunja mabodi, naye aondoke ili tufike hatua. Kuna wakati nyuma Yanga alifika hatua akawa ana bakuli, anatembea na bakuli, lakini alikuwa anakutana na Simba anamfunga, anatoa draw. Leo sisi tunafungwa kila siku mpaka kesho kutwa dabi inayokuja hii tunafungwa. Hakuna sababu ya kufungwa. Tumefungwa na Azam mara 2 na tunafungwa hata mara 3 kwa sababu uongozi hamna. Timu imeenda Tunisia, inaenda yenyewe, viongozi hawajitambui. Hamna, wana msaada gani? Tunarudi tena kwenye benchi. Kila siku pale benchi pale tunabadilisha makocha. Matola anafanya nini? Matola ni Mungu pale. Ana kazi gani pale? Na kwa nini makocha 10 wawe hawafanyi, Matola awe anafaa? Kwa nini uongozi uangalie vitu kama hivi? Kwa mfano kama Matola ni mtu ambaye hafai hata kukaa yani kuonekana katika Simba kwa sababu wameshaondoka makocha wengi. Makocha mbona wazuri walikuwepo wanafanya vizuri, wakina Juma Mgunda walikuwa wanakaa benchi bana wanafanya vizuri. Leo Matola anakuwa kirusi cha wakina Mangungu, kirusi cha wakina Tuyageni. Yupo pale, unaona yupo pale kwa sababu anatuharibia timu sana. Sasa hivi sio magoli, Tuyageni ana watu wake, ana virusi pale, ana kirusi wake. Mangungu ana kirusi yake. Watoto wachezaji wanacheza chini ya kiwango, wakina Mpanzu wanakuta goli wanapiga nje. Tunaona vitu kama hivyo na vinaonekana na tunakeleka vibaya mno. Sasa hivi Yanga anaenda kwenye msimu wa 5 na ana asilimia 85 za kuchukua. Yanga wamewazidi maeneo gani zaidi mpaka unasema Simba kwa hivi sasa hatuwawezi Young Africans? Wamewazidi katika nini? Sajili zao zinafanyika katika sajili zilizokuwa bora na quality, ama uongozi wao upo umenyoka? Uongozi wa Simba upo kama bunge. Uongozi wa Simba uko kama bunge, ni kundi kubwa wanakutana kama bunge. Uongozi wa Yanga una watu 4 5. Engineer amechagua watu wake 4 5, wanakaa wanapanga mambo na yanafanyika. Unaona yanafanyika. Leo hii viongozi wetu sisi, kila kiongozi pale anataka aite mchezaji wake kwa maslahi yake. Akimuona nani huko sijui Nabi kama sijui nani anamleta kwa maslahi yake. Lakini Yanga pale muamuzi peke yake ni engineer. Kwa support ya GSM. Lakini ana watu wake wachache ambao hawawezi kumpanda kichwani. Sasa yani ile ni kama bunge, yani kama bunge yani linakaa ndio lianze kufanya usajili. Na bunge hilo lipo katika maslahi
kila mtu anaangalia maslahi yake. Unaona, kwa hiyo sisi tumezidiwa na uongozi wa Yanga kwa sababu kubwa ya uongozi mbovu. Kundi la watu halina msaada wote. Unaona, tulikuwa na dada Babla Gondaze. Babla ni kiongozi ambaye anafiti kila mahali. Leo sisi tulikuwa tunategemea anachukua usio, mwisho wake anawekwa kwenye bodi, wanazungusha kwa sababu hataki mkweli. Sasa amekuja kama mjumbe lakini mjumbe hapana, alikuwepo sio na alikuwa anafanya vizuri. Zubeda Sakulu hatoshi kabisa. Hatoshi kabisa. Zubeda hatoshi kabisa, yuko pale kwa ajili ya maslahi ya kina Tuyageni. Yupo kwa maslahi ya Mangungu. Hatoshi kabisa kuwa sio wa Simba. Hatoshi kabisa na kila sababu. Popote ukinihitaji mimi nitajibu, hata mbele yake nitajibu kama hatoshi. Lakini Babla Gondaze kama anachukua pale ndani ya miezi 6 timu imebadilika na timu itafanya vizuri kwa sababu ni mkweli. Hivi sasa inaonekana Simba amefanya sajili zilizokuwa bora, lakini kija katika swala la uwanjani watu wengi wanasema Simba haina wachezaji wake, hawana morali ya kuipambania nembo ya Simba. Japokuwa benchi jipya la ufundi lipo. Benchi jipya la ufundi lipo lakini halina nafasi. Yuko mtu pale anaitwa Sema ni Matola. Yupo pale, yeye ni kirusi pale. Benchi linakuja, Matola anaelekeza mambo yake ya uchawa ndio anaharibu benchi. Ili benchi liwe bora na kocha awe bora, lazima Matola aondoke. Na siku ambayo ataondoka Matola, Simba itaanza kuteni vizuri kuliko kabla huo uongozi unaofanya mambo yake. Lakini pale kwenye benchi kocha hapewi uhuru. Amekuja Sema Libaka pale lakini hana uhuru. Hana uhuru. Kuna mtu pale kirusi amekaa tu. Yaani sio kocha msaidizi amekaa tu. Yeye wa nini? Na kwa nini uongozi wa Simba hawalioni hili? Kwa nini anang'ang'aniwa huyu ni nani? Wapo watu wakubwa sana katika Simba sio huyu. Unaona? Kwa hiyo ameondoka Zakaria Sport, ametusaidia mambo mengi sana. Leo tunakutana na wauni kama Mangungu. Uchaguzi kila siku, juzi anasema sisi tunasajili, sijui mzee Magoli naye anasimama. Yeye mzee Magoli anaingizwa tu kingi. Na wajajaja Magoli anaipenda Simba. Magoli ni mtu sahihi kabisa katika Simba. Kama atapata sio mzuri, kama atapata uongozi mzuri, atakuwa mtu bora. Mimi siongei kwa uchawa, mimi sina uchawa kwa mtu yoyote. Kati ya hapo, katika mazungumzo yangu ukiyafuatilia utayaona hayana uchawa na mtu yoyote, na sihitaji chochote, ila anaipenda Simba kuliko kitu. Lakini sasa hivi utatoka kesho kutwa ufuate Simba ukaangalie nini? Hata mechi ya tunafungwa. Mechi ya nyumbani. Tutafungwa. Hakuna timu kwa sababu timu ipo, wachezaji wako bora. Kwa mkapo mnasema atoke mtu pale. Hatutoki sasa kwa sababu ya uongozi. Kama wakina Mangungu wanaenda kuchekea chooni, tunashindaje? Tunashindaje sisi? Tunashindaje kama wakina Matola wako pale wanaenda kuchekea chooni, tunashindaje sisi? Tunataka kiongozi ambaye yuko serious kama Babla, kama mzee Magoli, yani watu ambao hao nikiwataja wanaumia katika Simba. Kwa hiyo hatutaki mjumbe wa bodi, tunamhitaji Babla, ikiwezekana katika bodi ivunjwe, Babla awe sio. Zubeda Sakulu hastahili kabisa. Hana sababu hata moja ya kuwa sio wa Simba. Shukrani sana mzee Ismail. Asante sana. Asante sana.